limeremuka. Na moja kwa moja tuende tuangazie taarifa kutoka huko Murang'a, ambapo wasanii wa kimuziki katika kaunti ya Murang'a sasa watanufaika pakubwa kutokana na studio ya kisasa ya kisanii ya kurekodi muziki itakayogharimu mamilioni ya pesa chini ya mpango wa shirika la utangazaji nchini KBC wa Studio Mashinani. Studio hiyo itajengwa katika eneo bunge la Gatanga, huku ujenzi huo ukikamilika katika muda wa majuma 14. Katika hatua inayonuiwa kuunga mkono na kujaliza juhudi za wanamuziki wa humu nchini, shirika la utangazaji nchini KBC limeanzisha ujenzi wa studio ya kurekodi muziki katika eneo bunge la Gatanga, kaunti ya Murang'a. Mkurugenzi mkuu wa shirika la KBC, Dr. Naim Bilal, amesema kuwa mradi huo chini ya mpango wa Studio Mashinani utagharimu shilingi milioni 25. Na bwana MD, nilikuwa nimekuomba ile wakati nitembea. Dr. Bilal aliongoza ujumbe wa maafisa wa serikali hadi Gatanga, alisema kuwa mpango huo umejiri kwa wakati ufaao kwa wasanii ambao watapata huduma za kitaalamu za studio kwa gharama nafuu. Tayari tuko na studio Nairobi, tuko na studio Mombasa, tuko na studio Kisumu. Sasa hii ndio imekuwa ya sita. Na haja vile nimesema ni kukuza ubunifu, sanaa hasa hasa kwa vijana. Kwa hivyo Gatanga imechaguliwa kufuatia amri ya rais alipokuja mazishi ya De Matthew mwaka uliopita, kwa tujenge studio Mashinani hapa, manake kuna vipawa, kuna talanta nyingi sana hapa Gatanga. Kupitia mpango wa Studio Mashinani, wasanii chipukizi na wale waliobobea katika eneo hilo na viunga vyake watapata mafunzo kuhusu jinsi ya kutunga nyimbo na shughuli nyingine za kisanii za utayarishaji muziki wa hali ya juu. Na tunaamini kuwa wale wana muziki wote na wale vijana ambao wako na talanta mbalimbali wataitumia hiki station vizuri vile inatakikana, ili waweze kupata mapato kutokana na talanta zao. Hiyo ndio itakuwa tegemeo letu. Hivi karibuni, baada ya huu mradi kukamilika, tumeambiwa ni wiki 14. Sisi tungependa kuja hapa kuwapatia mafunzo vijana ili waweze kuwa na ile taaluma ya kuwawezesha kutoa kama ni muziki, kama ni filamu ambayo kila mtu atafurahia kusikiza ama kuona. Tumeona nyimbo ambazo zimetokea eneo hili na eneo la Central of late ambazo ni hate speech, na wajue wanamuziki ambao wanaingilia siasa, iwe ni atangatanga, yeleweke, whatever, please do your content to promote national cohesion. Muziki usiwe ni wa kutenganisha wananchi. And artists must avoid taking partisan positions. Please use your talent to promote peace. Eneo bunge la Gatanga ni makazi ya wanamuziki kadhaa wa eneo la kati ya nchi, miongoni Peter Kigia, marehemu John D. Matthew na Gashadhi Wadhuo. Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.